Mheshimiwa John Murutu. Gavana wetu wa kwanza wa Taita Taveta. Wapendwa watu wa Voi na Taita Taveta kwa jumla, hamjambo? Hamjambo tena. Naomba niunge mikono na hamjambo. Basi la kwanza, mimi nashukuru sana kwamba leo tumepata nafasi ya kuwa na vinara wa ili muungano wa Kenya Kwanza hapa katika kaunti yetu. Na anachukua nafasi tena kuambia na wao karibuni sana. Na nikisema karibuni, najua sio mara ya kwanza kuja hapa, lakini nasema karibuni sana kwa niaba yenu. Ya pili, siku walipoungana tulisikia ikiitwa earthquake. Mulisikia hiyo? Mulisikia earthquake? Mulisikia earthquake? Sasa niwaambie kiutaalam, kisayansi, earthquake ni wakati miamba ya dunia imekuja ikashikana. Sasa miamba hiyo, moja ni William Samoei Ruto, mwamba wa pili ni Moses Wetangula, na mwamba wa tatu ni Mheshimiwa Mudavadi. Sasa ndio maana mkasikia earthquake. Mmeelewa? Mmelipata vizuri? Muna feel earthquake? Na walipokuja pamoja, naambiwa Kenya nzima imefeel ile earthquake ambayo ilikuwa siku hiyo. Ya pili, na najua hatuna muda sana, na nitasema kwa uchache, nataka kusema namna hii. Changamoto tuko nazo ni nyingi. Changamoto tuko nazo ni nyingi. Lakini inawezekana kama ilivyokuwa kule nyuma kuhakikisha kwamba madawa yanapatikana hospitali. Inawezekana kina mama na watoto wachanga wakapata matibabu hospitali. Inawezekana wazee wakapata matibabu hospitali na mimi na dawa yake. Inawezekana vile vile watoto wetu wakapata basari bila kubaguliwa kama ilivyokuwa ikifanyika kule juu, na hiyo mimi na dawa yake. Ya tatu, inawezekana hawa kina mama hapa ambao wanauza ndizi na wanauza mayai na wale wenye biashara za vibanda na wale wa sokoni na wa maduka na wale ambao wako kwenye madini na wale ambao ni wakulima na wafugaji, hata na wao wakasaidiwa na serikali, na mimi nina dawa yake. Sasa nasema namna hii, kule mahali nilipopitia nilisikia wakisema heri Mrutu. Mshasikia hiyo? Mshasikia hiyo? Ati na nyinyi mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Haya, tutatafutana tuongee zaidi. Lakini asanteni sana kwa kupokea wageni wetu. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Mbarikiwe sana. Aya. Mbarikiwe sana. Tuko na mama profesa. Haya.